Shalom, nawakaribisha kuendelea na mfululizo wa mafundisho yetu pamoja na maombi. Tunatembea na ujumbe unaosema nguvu ya jina. Ikiwa leo ni kipindi chetu cha 4, na nashukuru Mungu tunaendelea kupata neema hapa neema, na wale ambao mmekuwa mkifuatilia mafundisho kwa kipindi kidogo, kuna vitu umejifunza. Kuna vitu Mungu ameweka ndani yako, na kuna hekima na ufunuo maombi ambao unakusaidia kupiga hatua hadi hatua katika neema hii ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeangalia nguvu ya jina siku ya kwanza, siku ya pili, na leo siku ya tatu tunakwenda kuangalia. Jana tuliangalia namna ambavyo mzazi anaweza katika hali ya uchungu akampa mwanae jina, na hilo jina likabeba uharibifu, likabeba mateso. Tumeona jana habari ya Yabesi, tafsiri yake ni huzuni. Mama yake alimzaa katika hali ya huzuni, akamwita Yabesi, lakini Yabesi akamlingana na Mungu, akaomba na Mungu akamsaidia kumtoa katika shida ambayo ilipasa impate. Akasimama akaomba na Mungu akamtenga na uovu sio kwa huzuni yake. Lakini tukaona mtu mwingine, mkwewe ile Finehasi, mkewe alikuwa ni mjamzito, naye katikati ya vita ya kufua na mume wake, kufua na mkwewe na shemeji yake, uchungu ukamfikiria, kazaa na akamwita mtoto Ikabodi. Sasa ile hali ya taifa iliyokuwepo inaendelea, ikawekezwa ndani ya mtoto, akaitwa Ikabodi. Kwa hiyo inawezekana kuna maisha unayapitia, lakini nguvu ya jina inakuathiri, na kuna maisha ambayo Mungu anataka kufungua. Kusudi hili la kupata mafundisho, Mungu anakutoa nafasi kwenda nafasi nyingine. Mungu ameniweka zaidi ya miaka 15 akinifundisha hizi habari. Kwa kila ambacho nakufundisha, nimekana Mungu amenifundisha. Nimeona Mungu akifungua watu wengi sana, na shuhuda ambazo tukashuhudia hata wiki nzima. Ndani ya miaka 20 ya huduma, nimeona Mungu akifanya mambo mengi. Kwa kila ambacho tunajifunza, Mungu amenifundisha, na nimeona akifungua watu sana waliofungwa na nguvu ya jina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaangalia, jana tuliangalia wazazi wanavyoweza, lakini inawezekana mzazi wako asikupe jina. Unaweza ukapewa jina na mtu mwingine wa karibu au mlio na mahusiano, lakini hilo jina likaishi na likafunua nguvu ndani yake katika maisha yako. Kitabu kile cha Mwanzo, nitasoma Mwanzo 38 kuanzia mstari wa 24, nitasoma mpaka mstari ule wa 30. Mwanzo 38 24-30. Nasema hivi: ikawa baada ya miezi mitatu, Yuda akapewa habari kwamba mkwewe Tamari amefanya uzinifu, naye ana mimba ya haramu. Yuda akasema, mtoeni ateketezwe. Alipotolewa, alipeleka watu kwa mkwewe akisema, mimi nimepata mimba na mtu mwenye vitu hivi. Akasema, tambua basi vitu hivi ni vya nani? Pete hii na kamba hii na fimbo hii. Yuda akavikiri akasema, yeye ni mwenye haki kuliko mimi, kwa kuwa sikumpa Shela mwanangu, wala hakumjua tena baada ya hayo. Ikawa wakati wake wa kuzaa walikuwepo mapacha tumboni mwake. Ikawa alipokuwa akizaa, mtoto mmoja akatoa mkono, mzalisha akautoa uzi mwekundu, akaufunga mkononi mwake, huku akisema, huyu ametoka kwanza. Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama, ndugu yake akatoka, akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu na ya kuandame. Kwa hiyo jina lake likaitwa Peresi.
Akatoka ndugu yake baadaye ana uzi mwekundu mkononi mwake, naye akautwaa, akaitwa jina lake Zera. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi ni habari za familia moja ya Yuda mtumishi wa Mungu. Alikuwa na mtoto wa kwanza, akamwozesha mwanamke anaitwa Tamari. Yule mtoto kuna mambo aliendelea, akafa. Baada ya kufa, akachukua mtoto wake wa pili, akamwozesha, akamwambia, sasa mchukue mke wa ndugu yako awe mkeo, mzalie, mwekee uzao. Wa pili naye kuna mambo akayafanya, akafa. Sasa alikuwa na mtoto wa tatu anaitwa Shela, akamwambia, sasa kaa utulie, mwanangu atakapokuwa mtu mzima nitakupa awe mume wako. Sasa Shela akawa amekuwa mtu mzima, lakini Yuda aliogopa akisema, hiyo mwanamke nimempa watoto wangu wawili wamekufa, sasa nikimpa na Shela si akafa. Kwa hiyo akamzuia kijanja. Sasa yule mwanamke akatengeneza hila, akaona mzee anaenda mahali fulani, akaenda akakaa mahali, akamtega kwa mavazi ya kikahaba. Yule mzee akaingia kwenye hila ya Tamari mkwewe. Alipoingia kwake wakazini, akapata mimba. Sasa akaambiwa, sasa mkweo amepata mimba ya uzinifu, amezini. Yuda akasema, mtoeni afe, kwa sababu ilikuwa ni sheria hiyo kwao katika kipindi na majira yao. Tamari akasema, sababu wakati alipokutana naye akamwambia, nilipe ujira wangu, akasema sina. Akamwambia, basi unataka ujira gani? Akasema, nataka nipe mwanakondoo. Akasema, kondoo sema, basi niwekee rehani hata utakapokuja. Basi akamwambia, nipe fimbo yako, nipe kamba, nipe na pete. Akavichukua vitu kama rehani ya huduma aliyopewa Yuda na yule mwanamke akidhania kwamba ni kahaba. Sasa baadaye amepata mimba, sema mwenye mimba hii ana vitu. Yuda kuviangalia ni vitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa pointi yangu ni hii, mfumo uliotumika kupata mimba, yule Tamari alitumia nguvu kubwa kupata mimba kupitia mkwewe. Mme wake amekufa, kapewa pili wamekufa, akafanya hila, akatumia nguvu kubwa kupata mimba kupitia mkwe wake. Sasa wakati amepata mimba, akawa na watoto mapacha. Sasa wakati wanazalisha, yule mkunga, tungeita leo mkunga, yule mzalishaji au yule nesa, daktari yuko anazalisha majira yale, anasema wakati anazalisha mmoja, mtoto akatoa mkono, akasema kwa sababu ni mapacha, ngoja nifunge kamba, ishara kwamba ni wa kwanza kutoka. Ghafla mkono ukarudi, halafu akatoka mwingine mahala pake. Akasema, wewe mambo ya nguvu yaambatane nawe, mambo ya nguvu yaambatane. Anasema, mbona umepita kwa nguvu wewe, mambo ya nguvu na ya kuandame. Kwa hiyo jina lake likaitwa Peresi. Sasa huyu ni mkunga, huyu ni daktari, huyu ni nesi, huyu ni muuguzi, anazalisha, lakini mazingira ya uzalishaji yakampa mtoto jina, akaambiwa mambo ya nguvu yaambatane nao. Lakini mwanzilishi wa mambo ya nguvu ni mama yake Tamari. Tamari ametumia nguvu kupata mimba, na mtoto aliye tumboni akapokea hiyo nguvu, akatumia nguvu kubwa kupambana kuwa mzaliwa wa kwanza, sababu wa kwanza ametoa mkono, akarudisha, akatoka mwingine. Sasa akapewa jina Peresi, kwamba mambo ya nguvu yaambatane, ya kuandame. Sasa amepewa jina na mzalishaji, sio baba yake, sio mama yake. Sasa nguvu iliyoachiliwa kwenye jina ni nguvu ambayo ameishi nayo maisha yake yote. Nguvu ya jina, akaambiwa mambo ya nguvu yaambatane, ya kuandame, akaitwa Peresi. Kwa wanaposema Peresi, wanazidi kuumba mambo ya nguvu yaambatane nao, mambo ya nguvu ya kuandame, mambo ya nguvu ya tembea. Lakini amepewa jina na mzalishaji, na hiyo nguvu imeingizwa kwenye maisha kupitia jina. Kuna uwezo ukapewa jina na mtu yoyote, labda sio mama, labda sio baba. Kuna mazingira yanaweza yakafanyika yakatengeneza mfumo wa jina, na hilo jina likatengeneza aina ya maisha yako yote.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa fikiri, huyu ni mzalishaji. Watu wangapi wamekutana nao? Au ile siku unazaliwa, waliohudhuria pale walikutamkia nini? Walikusemea nini? Nini kilitamkwa kwenye maisha yako? Nini kilifanyika? Na nimefuatilia mara chache, ni vitu vya kawaida kwa watu ambao hawana hofu ya Mungu, watu hawamchi Mungu. Akizaliwa mtoto wa bwana vipi, kazaa mtoto gani? Utasikia malaya. Yaani jina la mtoto wa kike, baada ya kusema mtoto wa kike anasema malaya. Lakini akizaliwa kiume, wakisema kazaa mtoto gani, nasikia jambazi. Sasa ni mambo ambayo kwa watu wanaongea kama mizaha fulani, kwamba amezaliwa jambazi, amezaliwa malaya, lakini kumbe ni jina linaumbwa ile siku ya kuzaliwa kwako. Sasa kuna watu wametamkiwa majina, leo unaitwa Yohana, lakini kumbe ile siku unazaliwa kuna jina walipewa sawasawa na mazingira ya kuzaliwa kwako. Jina labda walipewa si mzazi, ila wale watu walioshiriki, wale watu waliokupokea ile siku ya kwanza unakuja duniani, kuna jina walikutamkia, na hiyo nguvu inaishi katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema kitu ambacho nimejifunza, kitu ambacho nimekuwa nikifanya huduma za deliverance kwa watu mbalimbali, huduma za ukombozi, na baadhi ya watu ambao nimekutana nao, wengi walifungwa na nguvu ya jina. Sasa anapita anateseka miaka mingi, anapita kwenye dhiki miaka mingi, lakini saa maombi unapata neno la maarifa kwamba amefungwa na nguvu ya jina. Baada ya kufunguliwa kwenye hiyo nguvu, maisha anaanza kustawi, anaanza kuchipuka, anaanza kwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nimepata ushuhuda mmoja kwenye kabila la watu wa Dodoma, Wagogo. Kwa mfano, kwa mila ya kwao, kijana anapooa mtu wa kabila jingine au ameoa, yule msichana anapokuja baada ya kufanyika ibada ya ndoa leo, kesho yake anakuwa na sherehe ya wamama peke yao. Wanamkaribisha mwali nyumbani, wanamkaribisha mkwe nyumbani, inafanyika ibada na sadaka zinafanyika, kinafanyika chakula cha kimila, alafu kuna jina anapewa yule mwanamke aliyeolewa kwenye hiyo familia ya Wagogo. Sasa hilo jina analopewa anaitwa fulani. Sasa wakati natafakari haya mambo, nikagundua kwamba yule anapewa jina, anaunganishwa na miungu ya hiyo familia. Inafanyika ibada, inafanyika na ibada kubwa ya chakula, lakini kunapikwa na chakula cha asili, inafanyika na mambo kadha wa kadha, mengine siyataji hapa public, na yanafanyika na mambo kadhaa. Alafu moja kitu anachopewa, anapewa jina lenye asili ya hilo kabila. Sasa ulimwengu wa roho ameingizwa, ameunganishwa na mizimu ya huo ukoo, ameunganisha na miungu ya hilo kabila. Sasa wewe unasema mimi ni Mchaga, mimi ni Mbena, lakini umeolewa na hilo kabila. Kumbuka ile siku baada ya harusi ulifanywa nini? Jina gani ulipewa? Nenda kaulize kwamba niambieni tafsiri ya hilo jina ni nini, kwa sababu linakuwa ni jina la asili. Huwezi ukaitwa John, huwezi ukaitwa Maria, huwezi ukaitwa Yusufu. Ilo jina analopewa huyo mkamwana aliyeingia kwenye familia linakuwa ni jina lenye asili ya kabila Wagogo. Sasa hilo jina lilopewa limeasilia mfumo mpya wa maisha, lakini umeunganisha na kama vile Daniel akamwita Belteshaza kwa hesabu ya miungu ya Babeli, na umepewa jina, umeunganisha na hiyo miungu. Kwa unashangaa ghafla unaingia kwenye ndoa, mchaka unaanza mapambano. Kwa nini? Miungu imekaribisha, imepewa nafasi kupitia jina. Mungu akusaidia sana kama nimekugusa, umeolewa kwenye kabila hilo. Nimegusia tu mfano wa kabila moja, lakini kila makabila kuna wengine. Kwa mfano, kuna kabila kaskazini mojawapo huko juu, kuna jina unapewa jina la utotoni, kuna unapewa karibu majina hata matatu. Sasa kila jina unalopewa lina maana, lakini hilo ni jina unapewa, lakini kuna majina unapewa na watu. Kwa mfano, sasa wewe umezaliwa kwenu, umeolewa kanda ya kati,
unafika siku ya harusi, unapewa jina jipya, kwamba jina lako ni hili. Kumbe umepewa jina na kuna nguvu iko ndani ya hilo jina. Acha tuende tuombe. Kama Mungu amekupa hiyo neema, na kama huu shuhuda unakugusa binafsi, basi uweze kanitafuta, namba yangu ya simu, kwa kuweza kanitafuta binafsi kwa ajili ya mambo ya kina. Lakini kama ulienda mahali umepewa jina na unasikia kuna mguso binafsi, kama unahitaji kitu zaidi ya haya maombi, utanifuata kwa muda wako, utanipigia simu, tunakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, inalibariki na kulikuza jina lako, inalibariki na kuliadhimisha jina lako takatifu wa Israeli. Bwana Mungu wa majeshi na Mungu uliye hai, peke yako ni Mungu mkuu, peke yako ni Mungu uliye karibu, peke yako ni Mungu usiyeshindwa. Mungu, yale yasiyowezekana kwa wanadamu kwako yanawezekana. Ayo Baba, tunakupa sifa, tunakupa utukufu, tunakupa sifa, tunakupa heshima. Unayetupa siri za maarifa haya yaliyoficha mahali pa siri, unayafunua tuyajue, ili tutoke, tujitenge na uharibifu, ili tujitenge na haya maovu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, Baba, nasimama kwa toba juu ya kila mtu anayefuatilia mafundisho haya palipogomoka mbele zako, nikiomba toba, nikiomba rehema. Wako wamepewa majina pasipo wazazi wao, wako wameenda kuolewa, na baada ya kuolewa wakapewa majina, wakapewa majina sawa sana desturi ya mahali makabila yako, makabila mbalimbali. Anapoolewa mwanamke kwenye hilo kabila, anapewa jina jipya kwenye hilo kabila. Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho iko nguvu ndani ya hilo jina, na hilo jina linashika maisha. Asimama kwa toba, Bwana, inatubu juu ya kila nguvu ya jina waliopewa na watu wako, waliopewa majina na wazalishaji wako, waliotamka maneno baada ya kuzaliwa, walipoangaliwa katamkiwa maneno, wala si wazazi wake wala si ndugu wa karibu, lakini kuna watu walitamka maneno, na haya maneno yameumba hali ya uovu kwenye maisha. Haya maneno yameumba hilo jina lopewa, limeruhusu uovu, limeruhusu mapatilizo. Inasimama na damu ya Yesu, ikiachilia damu Yesu, ikabatilisha nguvu ya jina ambalo amelipewa na watu fulani nje wazazi wake, amepewa na watu hasa nyakati na majira ya uzaliwa, amepewa baada ya kuolewa, amepewa kwa namna moja au nyingine. Inasimama kwa damu Yesu, inatengwa hiyo nguvu iliyojificha nyuma ya jina, hiyo nguvu ambayo iko nyuma ya jina inaitengua kwa damu ya Yesu, inaibatilisha kwa damu Yesu. Ila roho za miungu ambazo zinapiga maisha yake kupitia nguvu hilo jina, inazitengua kwa damu Yesu, inazibatilisha kwa damu Yesu. Mifumo yote ya uovu, machukizo yote, ila nguvu ya uharibifu ambayo inaachiliwa kupitia nguvu ya jina, inaibatilisha kwa damu Yesu, inaibatilisha mamlaka ya damu ya Pasaka ya mwana kondoo Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, Baba, nasimamisha damu Yesu, ikakemea na kubatilisha hiyo nguvu. Inasimamisha damu Yesu, ibatilisha hiyo nguvu inayopiga maisha yake, ibatilisha kwa damu Yesu, inaikemea na kuivunja. Kwa mamlaka ya damu ya Pasaka ya mwana kondoo, roho za mizimu, roho za miungu nazo kufuatilia kupitia jina ambalo umepewa, hiyo nguvu na ibatilisha kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu naivua kama vazi kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu naibatilisha kwa damu ya Pasaka ya mwana kondoo Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, wewe peke yako ni Mungu mkuu, wewe peke yako ni Mungu aliye karibu. Mamlaka yako na nguvu zako Baba zidhihirike kwa mtumishi wako Baba, ukamtetee Baba, ukampigania, ukamvushe katikati ya hiyo vita
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, mamlaka yako ikaweze kudhihirika, uweza wako Mungu ukaweze kuonekana katika jina la Yesu. Damu isikukomboe, damu isikununue, ikutenge na nguvu ile jina linalopiga maisha yako. Mungu aliye hai ajifunue kwako, akutakase na kuweka wako, uanze kuishi maisha yako. Ile siku ambayo ulitamkiwa jina, hiyo siku niachilia damu Yesu, hiyo siku niachilia damu ya Yesu Kristo, na Bwana kukoma kuweka wako, utumikisha neno lake katika jina kwa damu Yesu aliye hai. Amen, amen, amen. Na Mungu wangu akubariki, Mungu wangu akutunze, mkono wa Bwana udhihirike, na Bwana